ya wiki na tugataka kukaribisha ili tuweze kusikia neno ambao litatutia nguvu wakati huu. Na siku ya leo ningetaka tusome neno katika kitabu cha Joshua mlango wa sita. Leo tutasuguka Jericho na maombi. Hakuna mtu hana Jericho, kuna Jericho nyingi simeinuka, na siku ya leo ningetaka tusuguke Jericho zetu na maombi. Mambo yale yanaonekana magumu, mambo yale yanaonekana haiwezekani, siku ya leo tutakuwa na nafasi ya kuyaombea. Na tena nitakutia moyo usishoke na kuomba, kwa maana Jericho zitaenda chini. Mimi ambao ninakuletea neno leo naitwa Bishop Delito hapa World Restoration Center Ogata Longai, na Bwana akubariki sana. Ningetaka tusome kitabu cha Joshua mlango wa sita mstari wa kwanza mpaka wa nne. Tasoma na Kiingereza lakini tatafsiri na Kiswahili. Neno linasema ya kwamba, now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, see, I have given Jericho into your hand, its kings and the king and the mighty men of valor. You shall march around the city, all the men of war. You shall go all around the city once. This you shall do for the six days. And the seventh priest shall bear seven trumpets of lambs, horns before the ark. But the seventh day you shall march around the city seven times, and the priest shall blow the trumpets. As wacha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo tunaposikia neno. Ninaomba ubariki anayenitazama, anayenisikiliza, ili tukaweze kufanikiwa pamoja. Jericho zote ambazo zimeinuka kwa maisha yetu, leo tunatangaza zitaanguka chini, na kuta zote zitaanguka, na jina lako litainuliwa. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ninakushukuru wewe unaotazama. Siku ya leo ningetaka tushiriki neno ambao liko katika kitabu cha Joshua mlango wa sita. Neno la Bwana linasema Jericho ilikuwa imefungwa. Kama wakati tuko na lockdown na tuko na mambo ya curfew, kuna wakati kule Jericho kulikuwa na curfew na lockdown. Haugeenda, ugetoka ama kuingia katika mji wa Jericho. Na ilikuwa imefungwa kwa sababu ya watu wa Mungu, Waisraeli. Kwa maana Waisraeli walikuwa wanakuja na Mungu alikuwa amewaahidi kuwapatia ule mji wa Jericho. Na sasa walipo watu wa Jericho walipoona Waisraeli wanakuja, na wakajua wako jiani wakija na watafamia ule mji, maandiko inasema ya kwamba wakafuga mji wao wa Jericho, haugeingia na ugetoka. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Jericho ilikuwa imefungwa, Jericho ilikuwa hugeenda, hungetoka. Kwa hivyo mambo ya lockdown na curfew haijaanza wakati huu. Hata wakati ule ulikuwa wa Joshua kulikuwa na curfew, haugeingia, haugetoka. Na maandiko inasema ya kwamba Joshua mwenyewe akaambiwa na Mungu, Joshua, nimekupatia mfalme wa Jericho, na nimekupatia wale watu wenye nguvu wa Jericho, na nimekupatia mji wa Jericho. Na akamwambia ya kwamba sasa wewe na watu wako mtasuguka mji wa Jericho mara sita na mara saba, na siku ya saba mtasuguka mara saba. Na ningetaka siku ya leo kukutia moyo nikwambie ya kwamba Joshua alikuwa ameogeleshwa na Bwana asinyamase. Hata kama kuna lockdown, hata kama kuna curfew, watu wamejifugia ndani ya Jericho, Joshua kaambiwa na Mungu, wewe usuguke ule mji na watu wako, msuguke mji wa Jericho kuanzia mara moja kwa siku, na waende mara saba. Na siku ya saba wakaambiwa wasuguke mara saba, nao makuhani wawe wakipulisa ile tarubeta na wakienda mbele ya wale watu wa vita wa ama wale majeshi wa Joshua. Na maandiko inasema ya kwamba walipoanza kusuguka
wakaenda wakisuguka Jericho, wanarudi kwa hema yao, wanarudi tena. Siku ya saba, wakabua waweze kuchagria na wapige tarubeta kwa sababu Mungu amewapatia mji. Na neno linasema ya kwamba siku ya saba na mara ya saba Jericho ikaenda shidi. Mungu alikuwa ameahidi Joshua, akamwambia nimekupatia mfalme na wale watu wenye nguvu wako wakule Jericho. Kwa hivyo utasuguka hii mji na nimekupatia mji. Saigine hata siku ya leo nataka kuambia, pengine biashara imefugika, haiendelei. Pengine hakuna kitu kinaingia hata katika biashara, haupati stock, haupati faida, hakuna watu wanakutembelea, kumekuwa na kavyu, hauwezi kusafiri, hauwezi kwenda bari, hauwezi kwenda karibu, mambo yote imefungana. Lakini hivyo ndivyo wana wa Israeli walikuwa kumefungana wakati wa Joshua, na kulikuwa na challenge sana, hakuna mtu angeingia ama kutoka. Na Mungu akamwambia Joshua, wakati kulikuwa na lockdown, kulikuwa na kavyu katika Jericho, Mungu akamwambia Joshua, unaona vile Jericho imefungwa, mimi nimekupatia Jericho, nimekupatia mfalme, nimekupatia watu wa vita wa hiyo mji, nimekupatia mji wote wa Jericho. Na Joshua kaambiwa, kile utafanya Joshua, usinyamase, suguka Jericho mara moja na pamoja na watu wako, and then uogoswe na makuhani wakiwa wamebeba pembe za kodo, za kodo, ile pembe waende wakipulisa. Na nikitaka kutia moyo siku ya leo, ile pembe ilikuwa inapuliswa na makuhani, siku ya leo ni maombi. Ningetaka kutia moyo nikwambie, sasa usuguke Jericho yako. Ikiwa ni biashara ambayo imesimama, imefugika, haiendelei, usinyamase, suguka ile biashara na maombi, suguka jamii na maombi, suguka mambo yale uko naye na maombi, usinyamase. Joshua aliambiwa makuhani waogose wakipiga hizo tarubeta. Hivi siku ya leo ningetaka kusema, mambo yale imefugika, hatutanyamasa. Usikubali kunyamasa, maana shetani anataka unyamase, ushidwe na maombi, ushidwe na kuomba, ushidwe na kutumika. Unafungiwa, unafungiwa biashara, unafungwa mdomo. Lakini siku ya leo ningetaka kusema, Mungu alimwambia Joshua makuhani watagulia na waende na tarubeta wakipiga hizo baragumu, waende mbele za majeshi wakipiga kelele. Na wakaambiwa siku ya saba, mara ya saba, kila mtu atashangilia kwa maana Mungu amewapatia mji. Na ningetaka kutia moyo nikwambie, watoto kwa watu wakumbwa, kila moja inapasa tuombe, inapasa tuite Mungu aponye taifa letu, tusuguke hii mji wa Jericho. Kumeinuka majitu ya corona na magonjwa, kuna stress za aina nyingi, hakuna pesa, mambo haiendelei, lakini hatutanyamaza. Ni wakati wa kuinuka, tusuguke Jericho zetu tukiomba, tuombe jamii, tuombe taifa, tuombe mataifa mengine, tuombe Mungu corona iishe, tuombe Mungu magonjwa iishe, ili tuweze kuwa na amani tena. Mungu ana uwezo wa kufungua. Waliposuguka Jericho, haikuwa inaonekana kama kuna kitu kinaendelea. Wakisuguka wanaona kuta imesimama, wanasuguka siku ingine kuta simesimama. Lakini siku ya saba waliposuguka mara ya saba, na wakapiga ile kelele, wakashangilia, kuta zilienda chini. Nimekuja kukuongelesha leo nikwambie wewe unaonitazama, ile mambo inaonekana kama haibadiliki. Kama ni magonjwa itaondoka, kama ni kukosa pesa, hiyo roho itaondoka. Kama ni madeni imesimama, hizo kuta ni za madeni, zitaenda chini. Kama ni kuta za rejection, zitaondoka. Kama ni maroho ya limitation, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kurudi nyuma. All this limitation Mungu atatuondolea. Na siku ya leo ningetaka kutia moyo nikwambie wewe unaonitazama na unaonisikiliza, usivunjike moyo. Uone kama Jericho hutawaiingia, uone kama ni gumu ukiambiwa usuguke Jericho. Mungu alipoongelesha Joshua, Joshua angefika mahali aseme ni kama ni kugumu sana, lakini Joshua aliambia watu wake tusuguke Jericho. Vivyo ndivyo Bwana anasema, wanasuguka siku ya kwanza hakuna kitu kinaendelea, wanasuguka siku ingine wakipiga tarubeta hakuna kitu kinaendelea. Pengine walio watazama walikuwa wanasema hakuna kitu kinaendelea, hata siku ya
ya leo mtu akiona ukiomba anaweza kushindwa unaomba na corona die inaongezeka vile tumeomba die kunaendelea kufungua makanisa biashara zinafungika mambo haiendelei lakini nataka moyo nikwambie tuendelee kusuguka siku moja waliposuguka na wakashangilia kuta zilienda chini na siku ya leo mambo yote imesimama inaonekana kama haiwezekani itawezekana kama yale mambo inaonekana ni kama magumu sana hujui ukibirie nani pengine umegojeka haujui ukibie hospitali gani hauna pesa kuna Mungu wa biguni ataagusha hiyo ukuta ataagusha ukuta wa umasikini ataagusha ukuta wa rejection ataagusha ukuta zote na utashangilia kwa maana Mungu amekupatia mji nimekuja kutia moyo nikwambie siku ya leo yale mambo inaonekana imekwama yale mambo inaonekana imesimama wewe Mungu kushidania umepewa mfalme maandiko inasema nimekubatia mfalme nimekubatia watu wa mashujaa wale wa Jericho nimekubatia mali ya Jericho Joshua alipewa Jericho lakini kuta simesimama siku ya leo nataka kutia moyo nikwambie unapooba unaposuguka unapoita Mungu usione kama hakuna kitu kinaendelea mambo itakuja kubadilika majibu itakuja kubadilika na siku ya leo nimekuja kukutia moyo ni kuambia ya kwamba mara yako ya saba pengine umesuguka mara sita pengine umesuguka mara tano unasikia ni kama umemaliza umebakisha kidogo ile kuta iende chini unabakisha oba ingine moja oba ingine moja oba mara ingine mbili maybe utaoba mara ingine tatu na mambo itafuguka yale unaona imekwama kuna Mungu biguni anajibu maombi endelea kusuguka kuta yako endelea kusuguka Jericho yako hakuna mtu hana Jericho yake mimi niko na Jericho yangu wewe uko na Jericho yako na inasimama pengine ukiangalia sile kuta unaona simefika juu hata uwezi kupanda lakini wapendwa nataka kuambia siku ya leo usiende na sight enda kwa imani endelea kuomba Biblia inatuambia ya kwamba pray without ceasing tuombe na tusikome tuendelee kuomba kuta sitaenda chini kuta sitaenda chini mimi ninaona kuta sikienda chini magonjwa ikienda chini discouragement ikienda chini umaskini ukienda chini corona ikienda chini hii mambo tutasahau itakubaki ikiwa historia yakoba kulikuwa na shida lakini Mungu alituondolea na siku ya leo nataka utia moyo nikwambie ya kwamba sile kuta za Jericho sitang'olewa sitaondolewa sile kuta za Jericho zimebomoka endelea kusuguka usijipe usiwe discouraged usifike mahali uone ni kama haiwezekani inawezekana ndani ya Bwana maandiko inasema ya kwamba kule Jericho kuta zilipoanguka walienda kuchukua vitu wakaanza kuingia Jericho na wakaokota vitu nyingi na siku ya leo nataka kutia moyo kuta sikienda chini kuna breakthrough inakuja endelea kuomba kuna breakthrough inakuja kuna siku taamuka ukute Jericho yako kuta simeenda chini unaona ndani wapendwa nataka kutia moyo nikwambie zile opposition rejection mambo yale unaona kama haiwezekani itawezekana ndani ya Bwana endelea kusuguka endelea kusuguka na worship, endelea kusuguka na giving, endelea kusuguka na maombi. Kile unafanyanga, unaona Mungu ndani yako, endelea kufanya. Ile unainua mikono, unasikia Mungu, inua mikono. Ikiwa unapiga magoti, unaona Jericho sinaenda chini, piga magoti, suguka Jericho yako, suguka Jericho yako, na siku moja utakuta kuta siko chini. Hii corona tunaombea itasahaulika. Hii machallenge tuko nazo zitasahaulika. Lakini hatutakaa chini tugojee zile kuta zianguke just like that. Lazima tufanye jabu. Inuka na usuguke, inuka na uombe, inuka na usivu Bwana tena. Tafuta mtu umwambie mambo ya Yesu. Endelea kuhubiria watu, endelea kushare the word of God, endelea kutia wengine moyo, endelea kuomba. Usinyamase rafiki yangu. Atuseme ya kwamba ni kugumu. Usiseme ni kugumu. Maandiko inasema wakati wa Joshua Jericho ilikuwa imefungwa kwa sababu ya Waisraeli. Hakuna mtu angeingia,
hakuna mtu angetoka, sio wakati waka corona kumeingia lockdown. Lockdown na curfew silikuwekwa hata nyakati zile, lakini tunaona Mungu akamwambia Joshua, usiogope, suguka Jericho yako. Akasuguka tena. Saa ingine umeomba, unasikia ni kama umeomba sana na hakuna kitu kinaendelea, lakini nimekuja utia moyo nikwambie, siku moja ile kuta yako itaaguka. Wana wa Israeli hawakuamini, walienda kusuguka, waka shout, wakasikia kuta zikaenda chini. Hivyo ndivyo nataka utia moyo nikwambie, simama, utetee jamii yako, utetee mke wako, endelea kumwombea, usiseme ni mbaya, endelea kuombea bwana yako, usiseme sio mtu mzuri, endelea kumwombea. Ombea watoto, ombea taifa, ombea kanisa, ombea biashara. Amuka uende uwekelee biashara mikono, uiombee. Ombea watu wa majirani, ombea korona ishe, ombea mataifa ipone, ili Mungu atuhurumie, na Mungu atatuhurumia. Kile ningetaka utia moyo ni kukuambia ya kwamba we kama kuhani bere, maandiko inasema Joshua kaabiwa, we kama kuhani bere. Hivyo ni kusema ya kwamba endelea kuongea na mchungaji wako, unaambia mchungaji, niombe, hata kuombea, mpigie simu, mwambie kukumbuke, hata kukumbuka. Joshua aliweka makuhani bere, na alipoweka makuhani bere hawakushindwa na vita. Hata siku ya leo usikubali kuwasha mchungaji wako, usikubali kuwasha watumishi wa Bwana wako na neema ya kukupigania na kupesimama pamoja nawe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, nimekupatia kila kitu, lakini Jericho imefungwa. Mungu amesha kubariki, lakini hali imefugana. Mungu amesha inua kufungulia milango, lakini kuna mambo imefugana. Lakini siku ya leo usitazame na useme Jericho imefungwa, usitazame na useme haitawezekana. Inuka tu uombe mahali ulipo, inuka tu uendelee na maombi, inuka tu uendelee kufanya biashara, hata kama haionekani kama inaendelea, inuka tu uchukue hatua, inuka tu uombee watoto, jipe nguvu na uende utetee kanisa lenyu, ombea kanisa lenyu, ombea taifa, ombea viongozi wetu. Hakuna mtu hana challenge, hakuna mtu hana stress. Hata kule Jericho wale walikuwa wamejifungia ndani, walikuwa na shida sana, walikuwa wanatetemeka wakisikia wana wa Israeli wanakuja, walikuwa na hofu. Lakini kuna mama moja alikuwa anaitwa Rahab, na alikuwa kahaba, alisaidia watumishi wa Bwana wale wapelelezi. Wakati Jericho ilianguka, Rahabu aliokolewa. Hata katikati ya challenge Mungu atakuinua, Mungu atakuokoa, Mungu atakutetea, hautazama. Wengine wakizama, wewe hautazama, hautafika mwisho. Mungu atakubali aone mkikufa, Mungu atakubali aone watoto wakilala njaa, atatenda miujiza. Kuna miujiza itatendeka na utatoka kwa ile hali. Nataka kutia moyo nikwambie, Jericho usinyamasie, hata kama imefungwa, hata kama kuna ma lockdown, hata kama kuna kavyo, endelea kuomba, endelea kusuguka. Siku moja tutatoka kwa hii hali, kwa hii janga, kwa hizi kuta sitabomolewa, na watu wataenda mahali wanataka kwenda. Utarudi kwa ushirika, utarudi kanisani, utarudi kwa kutembea, utairudi kwa kusafiri. Hakutafugana forever, hatutakuwa na hii shida forever. Endelea kuomba, endelea kusuguka Jericho. Leo nimekuja utia moyo, usinyamase, maana Joshua aliambiwa msinyamase. Kuwa na makuhani wanaenda wakipiga tarubeta, waendelea kupiga tarubeta, endelea kulia, endelea kuomba, endelea kumlilia. Watu wengi wanaangamia, wengi ni wagonjwa, wengi wameshaganyikiwa, hawana chakula. Waendelea kutetea watu katika mbele za Bwana, Mungu atakushindania. Joshua aliambiwa ogosa watu, Joshua suguka Jericho, wewe ndiye Joshua wa leo. Ogosa watu, waanze maombi,
mahali popote uko kwa nyumba yako, usinyamase, usiseme hatuendi kanisani. Pengine unasema kwa maana kanisa lilifungwa, hatuendi kanisani, sitaomba. Hapana, ombea kanisani, ombea ukiwa kwa gari, ombea nyumbani, ombea mahali popote ulipo. Wacha tuendelee kuomba. Ukisafiri, ukifanya biashara, tusuguke Jericho. Hakuna mtu ana Jericho, na watu wengine wako na majeriko zao. Tuwaombe wale wanaopitia challenge. Mahali popote ulipo, endelea kuomba. Mahali popote ulipo, endelea kumuita Bwana. Mahali popote uko, jiconnect na bingu, na Mungu atakutetea. Wapendwa, nataka kutia moyo nikwambie, Joshua siku moja walikuta kuta zimeanguka. Joshua siku moja walikuta kila kitu kimeanguka. Na wapendwa, yale mambo tunaona kama haiwezekani, siku moja tutaamka tuseme inawezekana. Siku moja tutaamka tukute milango imefunguka, biashara zitafufuka tena, makanisa itafunguliwa tena. Hatutalia miaka yote, hatutamvinywa miaka yote. Mambo itafunguka, uchumi utapona, taifa itapona, usafiri utapona, tutarudi kwa hali yetu. Lakini Jericho lazima tuendelee kusunguka, lazima tuendelee kuomba, lazima tuendelee kuitania watoto wetu. Hata kama unapitia hali gumu, usinyamase, endelea kuomba. Maana Biblia inasema Jericho ilikuwa imefungwa, wana wa Israeli wasiingie. Wewe ndiye mwana wa Israeli leo, wewe ndiye mtumishi leo, wewe ndiye Myahudi leo. Na sasa shetani hataki ufanikiwe, shetani hataki tuwe na amani. Lakini hata kama mambo imefunguka, hatutanyamaza, tutaendelea kuomba, tutaendelea kusivu. Kila mahali ulipo, hata kwa gari yako, hata kwa chumba yako, hata kazini, kwa ofisi, hata kama uko hospitali, endelea kumuinua Bwana. Na kuta sitaenda chini, mimi ninaona kuta sikienda chini, na tutakuwa na breakthrough, na tutakuwa na victory, na tutakuwa na celebration. Kuna siku tutarudi kwa mahali petu, kuna siku tutashangilia tena, kuna siku tutamuinua Bwana tena. Hatutalia miaka yote. Nimekuja kukutia moyo nikwambie siku ya leo, hautalia milele, hautaoboleza milele, hautashekerewa milele, hautadhalauliwa milele. Hizi kuta sitaenda chini. Ile ugonjwa unapitia haitakaa permanent kwa mwili wako, itaondoka. Ile umasikini, madeni, kudhalauliwa, ile kuta itaenda chini. Endelea kushikilia Bwana, endelea kusimama na Bwana. Bwana ndiye anakupatia uwezo wa kuchukua Jericho yako. Mungu akamwambia Joshua, nimekupatia mfalme wa Jericho na watu wenye shujaa, mashujaa wa Jericho. Huyo Mungu ndiye atakupatia. I want to declare a blessing to you. Nataka kutia moyo nikwambie, hiyo Jericho itaenda chini. Ningetaka kuomba na wewe mahali popote ulivyo, ili Mungu akukumbuke. Jericho ona ikianguka. Joshua alienda mara ya kwanza, Jericho imesimama. Mara ya pili, Jericho imesimama. Mara ya tatu, Jericho imesimama. Mara ya nne, Jericho imesimama. Mara ya tano, Jericho imesimama. Mara ya sita, Jericho imesimama. Mara ya saba, ikasukuko mara ya moja paka ya saba. Mara ya saba, siku ya saba, wakati huo ndio Jericho ilienda chini. Wapendwa, ile kuta zote zimesimama. Pengine umesuguka mara tatu, pengine umesuguka mara nne, pengine umesuguka mara tano. Uko karibu kumaliza, uko karibu kuona mambo ikibadilika, uko karibu kupokea miujiza yako. Usifujike moyo, endelea kupiga loud, endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kutoa, endelea kujitoa, endelea kuongea na watu, kuwatia moyo, kuombea taifa. Jericho itaenda chini. Ningetaka tuombe siku ya leo. Na ikiwa hujaokoka, una uwezo wa kuamini Yesu. Mahali popote ulipo, ni kuomba ombi rahisi sana ya kumwambia Yesu akusamehe. Ningetaka kuombea. Mahali popote ulipo, urudie hiyo ombi nyuma yangu. Ikiwa hujaokoka, mwambie Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimetubu dhambi zangu, niokoe siku ya leo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo nimetubu dhambi na nimeokoka. Wacha nikuombee. Baba, ninaombea huyu amepokea Yesu, huyu amerudia hiyo ombi, ameokoka. Mahali popote alipo, naomba umsamehe dhambi
nawe kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Endelea kutumikia Mungu, ingia kanisa ambao iko na Yesu, mahali Yesu anainuliwa na utabarikiwa. Ningetaka kuomba kwa sababu ya ule Jericho imeinuka ya magonjwa, Jericho imeinuka ya umaskini, wengine ni madeni, wengine unashindwa utafanya nini, hauwezi kwenda, hauwezi kutoka, ile kuta itaenda chini. Nataka kuombea na Bwana atakulinda. Baba, nakushukuru kwa yote anayenitazama, anayenisikiliza. Ninaomba kuanzia leo umuondolee kuta zote za umaskini, kuta zote ambazo zimesuia utajiri wake, kuta zote za magonjwa siodoke, wapokee uponyaji. Kuta zinazuilia breakthrough zake siodoke, wengine hawezi kusafiri waweze kusafiri. Unatagasa kuta za corona ziboromoke, na watu waweze kuenda mahali wanataka kuenda. Wale wamefinyika kifedha, wale wamefinyika kakimaisha, washidanie waweze kukula na kunywa na kulipa nyumba na kuishi vizuri. Wale wamefinyika, Bwana watetee. Na ninatagasia wote wagonjwa, Mungu waweze kuponya anayenisikiliza na kunitazama. Ponya huduma, ponya maisha yao, wapatie wakati wa ushindi, hata taifa letu liponye na mataifa ya ulimwengu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. May God bless you so much. We want to encourage you, endelea kuomba, usichoke. Kuta sina crack. You may not see what is happening, lakini ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinaendelea. Do not give up, keep on moving. Maombi, kuta za Jericho zitaanguka kupitia maombi. Na Bwana akubariki sana. Tutakutana hapa Jumapili saa 2 ya asubuhi hapa World Restoration Center headquarters. Bwana akubariki. Shalom, shalom.